hospital hujaenda nini mkali wangu? Wewe unaelewa mimi mazingira yangu kiujumla kila siku. Shazunguka hospitali zote. Umenileta huku sina hata senti moja. Hata mke wangu kule kumvalisha au kumlisha tabu. Sasa unakuja kufeli nini mkali wangu, usiende tu upande wa pili. Hata mizigo yako ikitoka nchi za nje. Mani vipuja mchana nini huyu? Haitazuiliwa na mtu yeyote. Usione si tunapendeza Montana, eh? Mambo yako baba. Leo unapita diamini. Sawa. Sawa. Wewe Maula. Unategemea huyu mtu wako atatuelewa rafiki yangu? Siwezi kupeleka sehemu ya maajabu ajabu. Ndio kama huku nilipokuleta huku na watu je utendeze mambo. Wewe Maula. Hebu mwenyeji aina mbali. Kwani mzigo umekufikiaje?